Chama cha Mapinduzi kinasikitika kidogo kwa baadhi ya waajiri kuwanyima fursa makatibu mahususi. Tunahitaji wapewe fursa. Unaposema hamna, hakuna bajeti ya katibu mahususi kwenda masomoni, kwenda kuhudhuria mkutano, kwenda wapi, mbona wao wanatembea? Nirudie, Chama cha Mapinduzi kinasikitika na kufedheheshwa kwa baadhi ya waajiri nchini ambao hawatoi fursa kwa makatibu mahususi katika taasisi zao, kwenda kwenye masomo, kwenda kuhudhuria mikutano mbalimbali, ukiwemo hata mkutano huu wa leo, kwa kisingizio cha kukosa bajeti. Lakini baadhi ya waajiri unakuta wao mbona bajeti hawakosi? Kwenye makongamano wanakwenda, kwenye mikutano wanakwenda, lakini katibu mahususi hakuna bajeti. Hilo hatulikubali. Chama cha Mapinduzi kitafuatilia nani anawakwamisha makatibu mahususi. Yeah.